Jumapil, SpongeBob Jepang apa Dokku Fatia siapa? Udah apa saat? Nabari. Itu kan. Nah, kamu nadar. Tuh masih ada bisa nia subuh. Apa sih habis kan? Kan ini kan. Kanis. Tuh nami sini ada tuh. Kuenda wa? Kanisa. Udukun dah. Kuenda kanisa. Dia minum juga. Kanisa minum, kamu kuenda kanisa? Silahun di Jumapili. Dago nikuwa usha yonu nikenda kanisa. Silahun di Jumapili, naenda kanisa. Tutaudi mapema. Nimekulia situ hali. Ibu tulia. Pasifanya hivi, silahun tunaudi mapema. Kudu na nani, kudu na nani. Mi naenda kanisa na tunaudi mapema. Kwa yanka kwa inaisha leo mapema. Kwa leo najua kukakili yako inakuwaka hivi. Sasa tunarudi leo mapema. Na nikwambia sio mzuri. Kwa hiyo nyumba hakuna kwenda kanisa. Basi sawa basi tuingie. Hakuna fanya nini? Ah, mimi usinilete kama umenikataza usiniulize maswali, hebu ingia wewe. Ladies first. Ladies first. Nyumba hapo. Hata kunichukua. Unaenda wapi? Mimi nimeenda kanisa. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Mimi ndo mama kanisa nataka mimi niende. Mama kanisa nakuniambia, rudi huko. Kujifanya mkole. Sina mikimia naenda wapi. Kanisa mi, lokajini, lokanisa liyo anibon, ne. Misi ila kanisa. Lakini bibi yangu jifanya tu ameokoka. Ameokoka. Na hata yu yote nikengeza nyumba ya ninia. Ile ya plastic ile. Bibi wengine, ndahua mtu. Atarudi. Rafiki yangu. Uo, nishaenda kanisa wewe. Mi kanisa nishaenda siku gani? Eh? Sijaenda kanisa kwa familia yangu. Hata nishaenda kanisa. Hata nishaenda kanisa. Hata nishaenda kanisa ama apana. Lakini bibi yangu kuku nyumbani. Kila Jumapili kanisa. Kila Jumapili kanisa. Kila Jumapili ni mama kanisa. Kanisa gani hiyo? GPSG inaitwa GPSG kwa na Madrid hata sijui. Hiyo PSG iko pale chini pale. GPSG. Na wale pasta wao? Eh huyo sasa kila siku. Jumapili, Wednesday nienda sijui harambe. Jini nini? Anipikia hata nikikula. Na wale pasta? Anafanya nini kwa niyo pasta? Sini pasta. Mwenye najua tu huyo. Huyo tu sini pasta jini ndo maji pasta makoti. Huyo ameenda. Tena ameenda wapi? Bibi yangu yeye ameenda. Ameenda wapi? Bibi yako ameenda. Ameenda wapi? Ule pasta ni mbaya. Tena? Ule pasta? Mm. Mimi nakwambia. Anasumbua bibi za watu huko kwa kijiji huko. Eh. Bibi yako hiyo usipomwachisha asipofanya kanisa. Leo siko sipoisha utaniuliza bibi ndugu yangu. Nishakwambia ukweli. Bibi yako mpaka nimesikia jasho mintoka. Bibi yangu. Bibi yako. Acha kwanza nivae kofia. Bibi yako ameenda. Ndio maana kila siku Jumapili ajaikosa kula. Analiangi kanisa. Eh. Analiangi kabisa. Shauri yako wao wamekunyang'anya bibi. Wewe ukitaka vizuri, bibi yako aje kwenda kanisa lakini. Eh. Haya hata kama bado sijaoa, lakini nishakwambia. Ai. Ndio maana mimi sio wangi. Namfukuza mimi. Ndio namfukuza. Leo usipofukuza bibi yako wewe. Shauri yako. Wazee wengine wa kijiji ndio mna akili. Ngoja nikuambie. Sisi kwa tunatumwa. Sisi hatukubii tu neno. Umetuma na Mungu? Na Mungu. Hata ukiona matayo tano tano, anasema, lazima ukitumwa, uiti. Sasa Mungu anakujanga usiku alafu anakutuma. Unajua, nyinyi bado ni wa Kristo, wenye wajishika ne? Neno. Mungu anakuja, Mungu anaongea na watu kupitia ndoto, Biblia, unaona? Hata dada, acha nikuambie, hapo kwako tujai kuja Dorcas. Tujai kuja maombi ya ushirika. Sasa nataka tukuje maombi ya ushirika hapa kwa? Hapa kwako. Sijiba naka atakubali ama? Sidani. Bwanangu mumuombe tu lakini. Sasa kumuombe pe iko. Acha kwanza tutafika. Tufike kwa boma. Tuongee na yeye. Sawa. Akaniona. Ukiangalia Luka 9:9 anasema kwamba lazima ujitoe kusaidia. Mkono ambao inatoa inabarikiwa. Hiyo ni Luka, hiyo ni Luka 5 ta? Ngoja kwanza tufike. Sasa kuna maji mafuta ya roho. Mafuta ya roho? Ya roho. Unaona mtu akibatizwa? Mtu akibatizwa anaikaka mafuta ya roho? Mafuta ya kiroho. Anaikaa kwa maji. Sio kwa mafuta. Ya hapo kwa maji, ndio. Ukitolewa hivi unapaka mafuta ya roho, mafuta ya kiroho. Sasa hapa hivi kwako aje nikwambie dada, tujai kuja ushirika hapa. Wajua ushirika sisi ushirika tukienda ushirika. Tunaoga ngapi? Wapi? Kuja wapi? Kuja wapi? Kwa ushirika na tatu kwa ushirika, kwa ushirika, kwa ushirika. Kwa ushirika ni kwa mafuta ya kiroho, ni kwa kwani wewe una mafuta nini ya kichwa? Na sasa tu mafuta ya kiroho. Sawa. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Nataka kuambia Bwana asifiwe, mimi nataka kujua mafuta ya kiroho iko wapi. Ndugu, nilikataza.
ni kwambia kwanza leo amekataa kufuata mashahidi yangu. Ndugu ngoja, ndugu yeye ni pepo. Sijakunywa chai. Ndugu yeye ni pepo. Anasema ni kwa kanisa. Kila Jumapili. Na dada yeye ni pepo. Dada wa nani? Dada wa nani? Dada wa nani? Dada huyu ni bibi yangu si dada. Amechakuwa dada. Dada wa nani? Ah ah. Kwanza wewe nakusiana sana. Wewe nakusiana sana. Wewe namsikia sana. Huyu alitembea bibi ya nani? Ya Niki huko. Alifanya pasta. Na hii ni nini yake? Acha nikwambie unajua nani alikuwa na nani? Heshimu, heshimu moto. Moto gani kwa hapa? Utachoma. Unashika kama moto, moto gani kwa hapa? Moto gani kwa hapa? Moto gani? Ili ngoto kama yangu. Kama yangu utachomeka nini? Nimesema hakuna bibi yangu kwenda, hakuna shirika kwa hapa. Nikwambia kule mafuta ya kiroho inakuwa hapa. Nini mafuta ya nini? Hakuna nitakuwa hapa. Wewe mzee, watu wamechomeka kwa kwani mzee? Watu wamechomeka? Chueni mzee. Ukole tu yangu ya mzee. Nipe respect. Nipe respect. Sasa naenda mimi kwa pasta. Naenda kila siku. Hapa naona sasa kuliko hiyo moto yangu iwake. Na roho ya moto ya vita inataka kuwaka hapa ndani. Nataka kusaidia bibi yako. Bibi yako anapotea. Eh? Bibi yako anapotea kina anapotea kinapi na kwa nyumba yake. Nataka tukuje hapa kushirika. Kushirika kwani kwa nyumba? Kuomba hapo kwa kuambia mimi sijaenda kwa kanisa ya non death. Acha nikwambie, acha nikwambie unajua shetani inakuchanganya. Shetani inakuchanganya. Unachomeka? Shika kapu, unachomeka wewe. Leo hapa mbele nakufa. Shika kapu, rudi kwa nyumba. Niwaambie ukinipiga naenda kwa nenda ataenda kuishi kwa. Rudi kwa nyumba. Jembe zibada. Huyu anakula mabibi wenyewe huko anafanya pasta. Rudi kwa nyumba. Wewe acha nikwambie. Acha nirudi kwambie mzee. Unaona hii kazi unaona hii iko na moto. Watu wamaanguka kwa kanisa. Watu wamaanguka. Ujamwambia? Watu wamaanguka. Watu wamaanguka. Nitamwambia. Mimi nikifanya tu hivi mtu anaanguka. Moto fanya kwa nione. Nikifanya tu hivi nitafanya? Fanya. Nikikushika utaanguka. Fanya nione. Nikikushika. Wewe utakushika. Wewe bwana anataka kuanguka sio? Wewe anataka amezoea kuanguka. Wewe uko na mapepo. Nakwambia bibi yangu utakuwa na kadi. Pepo yuko. Huyu. Atakunyang'anya. Acha nikwambie. Dada acha nikwambie. Bwana akusumbua ukuje kwangu kuna unasikia? Unasikia space? Unasikia? Unasikia? Kanza ndo nyanya wa dada kukaa hapo si hadi kwa ati. Eh, wewe ni mdada, si ndio? Si ndio, ni kwani bibi yangu si. Kwani ni mdogo? Kwani ni mdogo? Mimi si nani hapa ndugu. Yaani mimi nikuje kwa karibu unanichukua hii bandia kunikaribia kunipikia chai. Kwa wapi? Eh? Ilikuwa mimi mwenyewe sijapikua chai kutoka asubuhi. Hapo ndio nikaona mimi nikaenda kupikia chai. Mkoa ngaenda nipikia chai. Mkoa ai ya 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 ya. Hapo. Nimesikia nini? Hapo nimesikia nini? Mke wangu. Ah, hapana. Mke wangu. Mke wangu. Jezi bako hivyo. Nimesema kwa yule yule nani alina Niki aliniambia ukweli. Nimesema kwa huyu anakulanga watu. Ona fanya hivi fanya hivi. Nimesema kwa hivyo. Mke wa nani? Nimesema mke wa nani? Wangu nimesema dada. Dada. Dada sisi na dada mke. Inafanya hivi acha apike chai tukunywe si pamoja. Watu kule na nani? Kuna kuna sukari. Nikwambia hapa kuna sukari ya kupikiwa chai. Hakuna. Eh bwana ngo sikiliza nikwambie. Unaona mapepo zenyu kwa nyumba ndio utalitoa. Mimi nilinunua mapepo kama ni kwa wapi? Nilikuwa nakupikia mimi ningeziona hizo mapepo. Paka nilikuwa na uzumbua hapo kile uzio mimi nilitoa. Nilikuwa kwa nyumba yangu. Hamna azati. Mapanya zilikuwa hapo. Hamna azati kwa nyumba yangu. Azati ya umbu ya punda ni matete. Hiyo mapepo zima paka mapanya. Hamna azati. Si ndio? Hamna azati. Mimi nafanyanga hiyo mimi chatoko naenda kusema unaleta mapaka mapanya mapepo nini? Ngoja basi nikwambie. Ngoja nikwambie kitu. Niambie nini? Nilikwambia ndio ninunua tandati tuwe panya mapepo. Sasa rada and right. Basi hiyo mapepo Rada ndani ndaraje na kuleta pasta umbe pale. Nilituma maombi. Silituma maombi fanya nikakufa. Nikukufa. Eh? Fanya nikukufa nilituma maombi. Maombi zinauma. Acha nikwambie. Huyu nitaomba na yeye, nitaomba na yeye kila siku. Ndomba na yeye kukufuza. Ni huyu. Eh, huyu ni huyo. Nini? Eh, amefanya mzuri rafiki yangu kukuja. Bala ndo huyu. Huyu ndo pasta yake. Huyu alinifukuza mke wangu huyu. Kumbe gani na kufanya ndaka alifanya mzuri. Sasa nimekuja kwa mke wangu. Eh, huyu fukuza. Atoka mke gani? Wala mkimfukuza pia mimi naenda. Enda. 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 Wewe toka. Enda. Wewe na wewe ni mfanya bidu huyu. Toka mimi hapa kwa. Yeye enda hapa. Toka hapa. Wewe aende. Tawala nani? Au zalani nani? Tawala nani?